habari? Mzuri. Nchi gani huipendi? Nchi gani sipendi? Hakuna nchi yenye sipendi, paske nchi zote Mungu ndio aliziumba. Wewe? Sawa sawa, asante sana. Nchi gani huipendi? Ni Rwanda. Kwa nini? Rwanda anajitesa sana. I don't like Burundi because Burundians don't have many opportunities to the young people. Yeah. The young people, it is the future for the country. If the young people haven't many opportunity to expose, I think the future we have many difficulties to have the very leaders. Nchi gani huipendi? Yes, pendi. Hii ya kwetu ya Kongo sipendi tena. Inatusumbua. Okay. Eh. Na wewe? Eh, ni vile tu naona tu maisha tunasumbuka Mkongo. Nchi gani huipendi? Kama huku kwetu huku hakuna sawa, mauaji, watu wanapurwa. Napenda nchi tu zina sema kwa Kifaransa. Do you have a country you don't like? Don't like is Arabia. Why? Ne collabore pas avec les autres. Ne collabore pas bien avec les autres. They are close to themselves. Pakistani. Wanatuchesa sana, wanatunyanyasa huku. Vita wanatutesa sio. Wanatuingizia wajambazi huku bana. I'm from Goma, yes. In Congo? In Congo. Any country you don't like? No. How far did you get? Zero. Nchi gani huipendi? Nchi sipendi. Les Allemands sont yuko ba tribaliste. Yuko ba raciste. My friend, do you have a country you like? Texas. Everybody likes Texas. Do you have a country you don't like? Las Vegas. You don't like? Yeah, no. Why not? Why you don't like? The assassination. Watu wamingi kokule ba bandi. Too many gangsters. Yeah. Pelegi South Africa juu wanafuka bensi sana. I don't like South Africa because they so black. Congo. Au pelegi Congo. Napenda Congo juu ni yetu sisi wa Kongomani. A broken limo, maybe I can fix it. I don't know. Because there is many problems between no possibility for this country, no money. Yes. Okay, big boss. Ninja Spend, I'm going to spend it. Sababu, Napena Kuzumuka Pasio. Pana. Sawa sawa, asante. Mie. Hakuna nchi hawezi ukapenda. Nchi yote kama ukikataa, maana inatokana na gisi ile fasi hapa kuchukuli vizuri. Lakini kwenye unapenda, na huko Amerika tunapapenda hatujawahi kupafika. Lakini tunapasikia tu kwamba gisi tunavyoona kwenye TV, unasikia kwamba malezi yako au maikaji ya kule ni mazuri. Wewe? Na mimi ni hivyo hivyo. Jo uni mmeona. Ni nchi gani huipendi? Ni Mali. Mali? Mali. Kwa nini Mali? Paske ya beaucoup de guerre.